Tukija kwenye technique yetu, technique yetu inayofuata ya namba 6 ni technique ambayo tunaita liquid cultures. Sasa liquid cultures kama jina lake ni culture technique ambayo tunatumia kwenye liquid media. Kwa liquid media ziko za namna nyingi. Kwa kuna hizi ambazo tunatumia kwenye blood kama blood culture au body fluid culture kama vile za pericardial fluid, pleural fluid, cytic fluid za namna hiyo. Kwa hiyo tukawa na media za namna zile. Kwa hiyo unaweza kuwa na media kama hizi UTM ambazo pia hata ni media ambazo ziko kwenye liquid state. Kwa hiyo inoculation kwenye hizi culture media, ile technique ya kuinoculate, technique ya kuweka organism humu ndani inaitwa liquid cultures. So tunapo inoculate humu kuna namna nyingi za kuinoculate ambao one of which tunasema hivi organisms in liquid culture techniques are inoculated by touching with a charged loop. Kwa hiyo nadhani katumia loop yangu labda nikawa na inoculation loop ya namna ile. Kwa hiyo nikachukua organism wangu, let's say labda nina organism wangu au na sample yangu. Kwa hiyo nadhani kachukua kutumia ile loop. Alafu mimi nikaja nikafungua ile media yangu, afu nikahakisha kwamba nagusa some part of that. Kwa hiyo ile pale nikigusa tu kwa kutumia hii loop yangu, basi mwisho wa siku nimeshaweka ile sample au nimeshaweka ile suspension of organism kwenye hii culture media. Kwa hiyo nimesha inoculate, kwa hiyo procedure nyingine zitafuata. Kwa hiyo nitatumia charged loop. Lakini pia hiyo ni namba moja kuweka kwenye hizi liquid media. Lakini namba mbili naweza nikaadi inoculum kwa kutumia pipette. Let's say na pipette yangu kama hii hapa. Na pipette yangu na organism wangu, let's say na organism wangu kutoka somewhere, let's say na organism wangu hapa, na wachukua kwa kutumia pipette. Afu ile pipette nakuja nafungua media yangu ambayo ni liquid media, let's say labda liquid media, let's say media yangu iko ndani. Kwa nitafungua alafu nitakuja nitaidrop ile sample kwa kutumia hizi pipette. Kwa naweza kutumia sterile pipette nikaja nikainoculate nika disperse in that way. Lakini pia naweza nikatumia namna nyingine kwa kutumia syringe. Kwa hiyo naweza nikawa na sindano kama zile pale. Kwa hiyo nikawa na syringe yangu ambayo hii syringe nahakikisha kwamba iko sterile. Kwa hiyo haina contamination yoyote, ili ni spot organism ambao sikuatarajia, sio wale organism ambao natoka kwenye sampuli. Kwa hiyo na syringe yangu kama hii hapa. Kwa hiyo nafunga aseptically, nahakikisha kwamba nafunga aseptically and labda ninatoa sample, let's say nahakikisha kwamba natoa ile pressure ambayo iko mle ndani, ile hewa ambayo iko mle ndani. Kwa hiyo natoa sample labda kwa mgonjwa. Nikishatoa sample na sample yangu, let's say na sample yangu ya blood kama pale, labda say na sample yangu ya blood kama pale. Kwa kama hapa, let's say na sample yangu ambayo iko humu ndani, let's say na sample yangu ambayo naichukua hapa. Kwa hiyo nikishakuwa na sample yangu kama vile ile sample nakuja kuinoculate kwenye media kama hizi hapa ambazo zinahitaji kustabu kidogo kwa ajili ya kupata ile surface. Kama hii hapa ina raba ambayo mwanzo nakuwa hii, nikitoa hii cap basi nitakuja nitapata hii raba portion, ambayo hii raba portion baadaye nitachoma hapa kwenye mdomo, ambayo kichoma kwenye mdomo ile media inaweza ikajinoculate in that way. Kwa nakuwa nimesha inoculate media yangu mwene ndani kwenye ile culture media. Kwa hiyo naweza kutumia syringe kwa ajili ya kuinoculate, baadaye nikapata organism wangu baada ya kuincubate kwenye appropriate incubator kama hizi ambazo za damu. Nita incubate kwenye incubator ambazo kuna special machine kama vile labda nikawa na machine kama bacteriology 3D, nikawa na bacteria labda bacteria FX40, bacteria FX200 na aina nyingine za mashine ambazo zinafanya hizo analysis. Sasa hizi technique baada ya hapo manake nishapata shine kuleta organism wangu. Hii technique tunazitumia mazingira gani? Uses ya liquid cultures tunatumia kwanza kwenye blood culture. Kwa hiyo tunafanya blood culture, tunatumia liquid culture technique. Lakini pia kwenye namba 2 tunafanya sterility test. Kwa sterility test za aina mbalimbali pia tunaweza tukatumia inoculation za namna hiyo. Lakini na continuous culture methods na method mbalimbali ambazo tunazitumia. Disadvantage ya hii method ambayo tunatumia kwenye liquid culture ni kwamba it does not provide pure colony from the mixed inocula. Kwa kama kuna organism wako mixed kwenye inoculum, basi kupata zile pure mpaka tuende kwenye solid media tuweze kuinoculate kwa kutumia strict culture technique au zile method nyingine ambazo zinahitaji solid media. So advantage ya liquid culture ni kwamba kwenye liquid culture media tunaweza tukapata growth immediately, tukapata kwa muda mfupi, short time inatumia organism anatumia kwa ajili ya organism kuweza kugrow within 4 to 6 hours organism basi ushapata growth kwenye liquid culture media.